Ndio mama wewe unijaribu kufanya na yani kujaribu kweli. Wanangu kana mbona mbona unaweza kufanya kitu. Okay. Nakumbuka nilikuwa nafanya kwenye yani sio studio chumbani kwa mtu hivyo pale bodi. Ah okay sawa. Ni changamoto gani ambazo unapitia katika muziki wako wa Singeli? Ah changamoto napitia nyingi. Ndio. Yaani napitia nyingi sawa kwa muziki huu usinajua. Unaweza ukataka kufanya kitu na msanii labda wale kwa juu. Tafuta ni connection nini mwasiliane kuna kipengele lazima upitie mazingira hela nini studio studio kubwa kubwa nini hivyo okay labda ni kwa kipindi hichi ambacho mpaka leo yani umefikia hapa ni faida gani ya muziki ambao umeipata au ni matunda gani ambao umevuna mpaka kufikia leo? Faida sasa hivi nimepata kubwa. Ndio. Yaani sababu kitambo nilikuwa napiga show tu za mtaani, natokeza tu sehemu naenda naimba sipate chochote. Ndio. Ila sasa hivi alhamdulillah Mungu anijalia kupata show za hela. Na nimepanga. Okay. Sawa ni labda ni umesema ni changamoto za pesa kipesa. Sawa unatumia njia gani kujitafutia pesa licha ya muziki tofauti na muziki? Ah kuna biashara zingine nafanya. Ndio. Ndogo. Okay. Ni tuseme ni mtu ambaye anafanya biashara ndogo ndogo. Ah ni ngoma ngapi ambazo zimetambulika na kufahamika? Ah kwa sasa hivi nyimbo zipo kama ngapi? Kama tatu. Yes. Okay, labda naomba utuimbie nyimbo moja hivi tuamshie nini hapa? Nyimbo moja. Eh.